Karibu Afro IT. Jina langu Mkata Nyoni, mkufunzi wako ndani ya Afro IT Learning. Leo hii ninakukaribisha tena katika kuangalia masuala haya yanayohusiana na networking, ambapo leo hii tutaangalia kwa undani kitu kimojawapo kinachoitwa subnetting. Kama ambapo wengi wetu tunafahamu kwamba subnetting ndio roho au kiini cha IP, hivyo basi kuitambua au kuifahamu subnet ndio kuifahamu IP kiundani. Kwa nini nimechagua au nimependelea leo hii kuja na hii makala ya subnet? Kama ambapo nimesha kueleza kwamba IP ndio kiroho au ndio undani au ndio msingi wa networking, lakini wengi wetu tumekuwa tukipambana na matatizo mengi sana katika pengele au katika sehemu ya subnet. Kwa mfano kama hata mimi binafsi, kwamba kipindi kile ninapoanza kabisa kujifunza masuala ya network, nifikia kipindi nasema sasa hii network mbona mambo hayaendi, mbona sielewi kwa sababu kila nikisoma lakini bado kuna napata au nakumbana na matatizo makubwa katika kuelewa hii subnetting. Lakini baada ya kukomaa sana, baada ya kuingia mambo kwa ndani, nikaja kuifahamu na kuielewa kwa ndani subnet. Ndio maana leo hii ninataka kushare na nyinyi wana Afro IT ili msiweze kupambana na matatizo ambayo kama mimi niliyopapana nayo. Sasa leo hii katika kuangalia subnetting tumeigawanya katika vipengele vikubwa vinne. Kipengele cha kwanza kabisa tutaangalia utangulizi, ambayo tutaangalia jinsi gani au kwa nini tunahitaji subnet. Vivyo kwa tutaangalia katika mambo ya logic au kwamba computer inakuwa inafanya kazi katika mlongo gani. Na vivyo kwamba tutasita kuangalia hii subnet inaundwa na IP address, na hiyo IP address ipo katika mfumo gani. Hiyo sehemu ya kwanza. Na baada ya hapo tutakuja moja kwa moja katika kuangalia hii sehemu ya nini? Sehemu ya namba. Ambapo baada kujua mfumo wa hiyo IP, tutakuja kuangalia jinsi gani tukavyoweza kucheza nazo hizi binary kupeleka katika decimal, na kutoka decimal kupeleka nini? Binary. Tukishamaliza hapo tutakuja kujikita kabisa katika makundi ya IP na kumalizia sasa au kuingia katika hiyo sehemu yetu yenyewe ambayo subnet yenyewe. Nakumbuka hapa nilikuwa najitahidi sana kutafuta neno moja ambalo nitaliwakilisha au nitaweka hapa, nikajua kwamba nimeshindwa, kwa ndio maana nikaambua nini kuandika subnet yenyewe, kwamba au ndo mzee mwenyewe ambao leo hii tutakuwa tunafanya nini, tunamnyanyambua au tunamchambua kwa undani wake zaidi. Hivyo basi tuende moja kwa moja katika utangulizi au sehemu ya kwanza kabisa, ambapo tutaangalia kwamba hii subnet ni kitu gani na kwa nini tunahitaji subnet. Subnet ni kitendo cha kuchukua IP moja na kuigawanya katika vizi subnet vidogo vidogo. Ni zumuni langu au ni matumaini yangu kwamba kama unasikiliza makala hii tayari unafahamu IP ni kitu gani. Hivyo basi sitochukua muda mrefu kuelezea wewe IP, bali nitaenda nimekuja moja kwa moja katika kitu kinachoitwa nini? Subnet. Sasa tunachochukua IP moja na kuiganya katika viji IP vidogo vidogo, na kitendo hicho sasa ndio kinaitwa nini? Subnet. Yaani unachukua network unaweka katika viji subnetwork, na ndio hicho unaita IP. Tunaita subnet. Sasa kwa nini wewe unahitaji labda kusubnet? Sababu kuna sababu nyingi ambazo zapekea wewe kutaji kusubnet. Kuna mambo salama, kuna mambo ya siasa, kuna mambo ya mtengano, na kuna mambo mengi mengi. Sikia mfano labda kwamba nina kampuni yangu labda Afro IT. Kwamba hapa pana mtu anaitwa nini? ISP. Labda huyu tunamuita nini? Tunamuita ISP. Ambo ISP yetu anaweza kaa labda mzee wa Voda, anaweza kawa Setel ambayo sikuizi inaitwa nini? Inaitwa Airtel. Inaitwa nini? Inaitwa Airtel. Inaweza kawa ni Airtel, inaweza kawa ni Tigo, au inaweza kawa kitu nini? Wote undo ISP wetu. Sasa hii ndio kampuni yetu, ambayo labda ndo kampuni ya nini? Ya Afro IT. Nimenunua mimi kutoka Celtel, nimenunua nini? IP network moja, ambayo labda huyu akanipa mimi 190 na ngapi? Na 2. Labda tusitumie hii kwa sababu hii kuna inaweza ikaleta viji matatizo kidogo watu katika kuelewa. Labda hapa nitumie nini? Nitumie labda tuje moja kwa moja, labda nitumie 100 170.10.5
nukta mbili. Hii ndio network ambayo mimi nimepewa na nani? Nimepewa na jamaa wa Tigo, au nimepewa jamaa wa Airtel na wengineo. Sasa ninapoweka hii network inachukua mimi katika kampuni yangu. Sasa kama unakumbuka kwamba katika labda Afro IT, labda hii ndio kampuni ya Afro IT, kuna department nyingi. Kuna department labda moja, department ya sales. Umeona? Kuna department ya nini? Ya marketing. Kuna department ya nini? Ya IT. Kuna department ya human resource. Na ya department nyingi ambazo zipo ndani ya nini? Ya Afro IT. Siku hizi ma network administrator wengi wanakuwa wanapendelea kutoweka au kutoweka department zote katika network moja. Kwa kama unafahamu kwamba kuna kitu kimoja kinaitwa broadcast au katika masuala ya usalama sana. Kwamba katika broadcast utakapoweka watu katika network moja, kuna uwezekano mkubwa wa watu hao wakajikuta kwamba anajua vitu vyote ambavyo vinaendelea katika nini ile network. Kwa hivyo basi inashauriwa sana kuwatenganisha watu. Mchukua mfano kwamba labda nimesaba kuna department moja ikawa department ya nini? Department ya finance. Wewe hutotaka kuwaweka watu wa department ya finance na department ya IT katika nini? Katika network moja ambapo watakuwa mtu wa IT anaona vitu vyote vinavyotokea finance na finance anaona vitu vinavyotokea katika nini? IT. Katika mambo salama tumekuwa atupendelee kufanya vitu kama hivi. Hivyo basi, hiyo tunatakiwa tunaichukua network yetu tunaigawanya katika vijinetwork vidogo vidogo ambavyo kila moja atakuwa anajitegemea katika kijinetwork chao kimoja. Ila ukitoka nje tunakuwa tuna network moja kubwa ambayo ina wakilisha kampuni zima nini ya Afro IT. Hiyo nani ya kwanza. Na nia pili, matumizi ya pili ambayo ya subnetting ambayo ilikuja kwamba kwa sababu kama zamani baada ya kuenda kwa muda mrefu kwamba IP addresses kazi zimekwisha, hazijakwisha, zinaendelea kuisha. Kwamba watu wakaja sasa na njia mbadala ya watu wengine watumia NAT, watumia nini, wa nini kwamba nini CIDRA ambao ni nini, ni classless interdomain routing ambayo inakuwa ni nini. Kuje kuna aina mbili za routing, kuna moja ambayo ni classful na moja inakuwa ni classless. Sasa katika classless inamaanisha ni nini? Kwamba chukulia mfano kwamba labda katika hii kampuni yangu Afro IT, labda ni futi hapa ili niweze kukonesha nini? Kukonesha kwa uzuri zaidi. Kwamba labda chukulia katika kampuni yangu ya mia Afro IT. Hii ndo kampuni ya Afro IT. Nikisha chukulia hii kampuni ya Afro IT, unaona kwamba nimenunua network yetu hapa. Alafu hapa labda mimi nina department moja. Kwa department kuna department nini? Department nyingi hapa. Unakuta kwamba labda department hii ina watumiaji tu wawili. Department hii ina watumiaji wangapi? Watano. Department hii ina watumiaji wangapi? 90. Department hii ina watumiaji wangapi? 200 au 2000. Kwa hiyo utajikuta kwamba kila department mahitaji yake ya IP address au mahitaji yake ya watumiaji inakuwa ni tofauti kutoka department moja hadi department nyingine. Kwa hivyo basi kwa kutumia subnetting ambayo CIDR ambayo ni classless interdomain routing, una uwezo kwamba kugawa kila watu kwa subnet yao. Kwamba unachukua hii IP yako moja ambayo ilikuwa 170.wa nimesahau. Ukishachukua hii IP yako, hii network yako, unaigawa katika viji subnet kulingana na idadi ya nini? Idadi ya watumiaji. Kwa sababu kwamba kila subnet inakuwa na uwezo wa kubeba watumiaji kadhaa. Hivyo basi hiyo ndio sababu kubwa au sababu nyingine ambayo wewe inaweza kukupelekea kutaka kutumia nini? Kutaka kutumia subnetting au kuchukua network moja na kuigawanya katika viji subnet vidogo vidogo. Baada ya kuangalia sasa kwamba sasa hivi tumechukua sisi network yetu kubwa, tumeigawanya katika viji network vidogo vidogo, sasa tuangalie sasa jinsi gani hizo network au hizo address zinavyoweza kupatikanika au jinsi gani kompyuta inavyoweza kuzitumia hizo address kikamilifu. Sasa kama ambapo wengi wetu ambao umekuwa kifahamu, kompyuta zimekuwa zikitumia kitu kinachoitwa binal au moja na sifuri katika ufanyaji kazi wake. Maana yake ni nini? Hii ndo kompyuta yetu. Unapokuwa wewe unaingiza kitu chochote, either kwa kutumia waya, kwa kutumia wireless, kwa kutumia njia yoyote, hii kompyuta yao inacholewa ni sifuri pamoja na moja. Sifuri pamoja na moja kwenda mbele. Haina chochote humu ndani.
Mona zaidi ya namba hizi hapa mbili. Na inapotoa inatoa katika lugha ambayo wewe binadamu utakuwa kufanya nini? Utakuwa unaifahamu. Sasa jinsi gani hizi namba zinapoingizwa kompyuta au katika network, kuna njia ambayo jinsi kompyuta sasa itakavyoweza kuzichanganya hizi namba mbili. Kwa mfano mzuri kwamba labda unataka kupika. Unataka kupika labda wali. Shukuria kwamba unataka kupika wali. Unasema kwamba hapa panakuwa pana maharage bwana nani wali. Labda hapa panakuwa pana mchele. Tuchukue labda panakuwa unaweka nini? Unaweka mchele, panakuwa pana kitu cha pili unaweka nini? Unaweka mafuta na unakuwa unaweka cha tatu labda ndo nini tuseme labda iliki. Sawa. So, wengine watoto wa pwani. Kwa hiyo watu wanapenda sana iliki. Kwamba ukishachukua hivi sasa unachukua katika jiko lako na unaanza kuchanganya sasa hivi vitu kwa unaweka mchele, unaweka mafuta, unaweka iliki. Kwa kila aina mchanganyo hapa sasa utakuwa na nini? Una matokeo yake. Kuna nyingine unaweza ukatoa nini? Ukatoa ubwabwa, unaweza ukatoa nini? Ukatoa wali, ukatoa pilau, ukatoa vitu vyakili vyote vimetengenezwa katika nini? Vitu hivi hapa. Kwa kompyuta nao vile vile kwamba inatumia namba 0 pamoja na 1 ila mchanganyo wake sasa inategemeana na kompyuta imechanganya vipi hizi namba ili kuweza kutoa matokeo thabiti. Sasa kachisi katika internet. Mona changanyo ambalo huaga tunatumia kubwa ni lile changanyo la nini? Changanyo la AND. Kasabu kama unafahamu katika kompyuta ukiondoa AND kuna OR, kuna XOR na kuna nini? NOT. Hizi zote zinaweza zikatumika. Ila sisi leo hii tutaangalia hii ni nini? Hii AND. Sasa AND inakuwa ni nini? Chukulia kwamba labda pana input mbili, kwamba tuchukulie kwamba kwa wale ambao watu wanao waliosoma mambo ya logic gates kwamba hii labda ndo logic gates yetu, kwamba kwamba tuchukulia labda x, hii ni y, hii labda tuchukulie ni x, hii tuchukulie ni nini? Ni y, hii ni o, no itakiwa iwe kama hivi. Yafu hii inakuwa ni nini? Inakuwa ndo z yetu. Kwa kompyuta lao inachofanya hapa iliingia x 0 na y ikaingia 0. Katika y x labda ikaingia 1, y ikaingia 0. Katika x ikaingia 1, ikaingia 0, y ikaingia 1. Katika x ikaingia 1 na y ikaingia nini? 1. Je, matokeo hapa yatakuwa kitu gani? Jis katika network au katika subnetting jis gani ninavyoweza kuchanganya 0 na 1 inakuwa katika mtindo wapa kwamba ikiingia 0 na 0 matokeo yake itakuwa ni 0. Ikiingia 0 na 1 matokeo yake itakuwa ni nini? Ni 0. Ikiingia 0 na 1 hapa ni 1 na 0. Hapa ni 0 na 1 matokeo 0 na ikiingia 1 na 1 matokeo yake itakuwa ni nini? Ni 1. Kwa huu au hii ndio njia ambayo tutakayokuwa tunaitumia sana katika nini? Katika masuala ya subnetting. Kwa hiyo kama wewe utakuwa utatumia njia kwa vizuri zaidi basi utaweza kufaidika na mambo ya subnetting au utaweza subnet bila kutumia msuli wowote. Baada ya kuangalia vitu hivyo vyote kwa ndani, tumeona jinsi gani sasa subnet inavyoweza kuchanganya kwamba labda IP moja na IP nyingine au jinsi gani IP inavyoweza kuchanganywa na subnet. Sasa tuangalie jinsi gani namba ambazo zinazotumika katika hiyo IP yetu, ambapo tunaenda moja kwa moja katika sehemu ya binary na decimal. Tukija katika sehemu ya binary na decimal kwamba kitu kinachotakiwa kikubwa sana ambacho leo hii nitakuonesha kwamba kama ambapo unafahamu kwamba kuna aina nyingi za namba ambapo kama ya kwanza ambapo tunaita namba ya nini ya binary na kuna aina ya namba ambazo za nini za decimali na kuna aina tatu ambapo ni nini hexadecimal ni hexadecimal. Katika binary hapa ni 0 pamoja na nini? Na 1. Katika namba decimali ni 0 hadi 9, 10 hadi 19, 20 na kuendelea. Na katika decimal, hexadecimal 0 hadi 9, A paka ni nini? F na kuendelea. Ila kwa kuwa leo hii tunaangalia sana IP toleo la 4, basi tutaziangalia kwa ndani haya makundi mawili ambayo ni ya binary pamoja na nini? Na decimali.
Hivyo basi katika kuangalia desmali pamoja na binary, hutoweza au hutoepuka kuangalia kitu kimoja kikubwa ambacho kinatumika sana au ni muhimu sana, ni kitendo gani au decimal na binary zinakuwa zina uwiano gani. Labda tuangalie hii ni binary na hizi namba za nini desmali, desimali ni desimali au desimali. Mona, sasa hizi namba mbili zinakuwa zina uwiano gani? Jinsi gani utakavyoweza kubadilisha kutoka katika binary kwenda katika desimali, na jinsi gani utakavyoweza kutoka katika desimali kuja katika nini? Katika binary. Sasa katika hili uweze kubadilisha kutoka katika desimali kuja katika binary na kinyume chake, hii ni rahisi sana. Hutaweza hivyo kwamba labda tuchukulie kitu cha kwanza kikubwa ambapo tunaita decimal tree, ambayo inajumuishwa na namba inaanzia 128, 64, 32, 16, 8, 4, 2, 1. Labda hizi nizichukue nini tena, nizichukue hizi, labda niziweke hapa. Mona, sasa hii ndio tunaoita hapa kidogo, hapa paonekane vizuri hapa. Labda tuendelee kwamba ni ngapi, ni mbili pamoja na moja. Kwa hii ndo tunaita decimal tree. Na ukisha chukua hii namba yoyote ambayo unataka kuitoa kutoka katika decimali kupeleka katika binary, kunachotakiwa, labda nataka kuchukua mimi, tuchukue labda mfano 200, labda tuchukue 225. Nitake nipeleke katika nini? Katika minamba 01. Kwa nachokuja mimi hapa, ninaandika hii namba yangu ambayo ni 220 na ngapi? 225. Ninaangalia, je, 225 inaweza kugawanya 128? Kama inaweza, basi hapo mimi ninaandika kitu kinachoitwa nini? Kinaandika moja. Kwa mfano mzuri, chukulia kwamba 225 inaweza kuganya 128. Kwa basi hapa itaingia mara ngapi? Inaingia mara moja. Ikishaingia mara moja, unachukua sasa hii mara hii 128, afu unachukua hii unatoa hii. Maana yake tutachukua 225 tunatoa 128 tunapata 97. Kwa hapa nitaandika 90 ngapi? 97. Baada hapa unja kuandika hii 97 inaweza kuigawanya 64, inaweza, inaganya mara ngapi? Mara moja. Kwa hivyo basi ninaandika, baada hapa unachukua 97 tuwa 60 na ngapi? Na 4, ambayo tunatoa 60 na ngapi? 64, ambayo inakuwa 30 na ngapi? 33. 33 inaweza kuganya 32, yap, inaganya, inaingia mara moja. Kwa nachukua 33 ni yatoa 30 ngapi? 32, ambayo inakuwa ni ngapi? Inakuwa ni moja. Baada hapo moja inaweza kuganya hii? Haiwezekani. 0 inaendelea moja. Inaweza kuganya hii? Haiwezekani. 0 inaweka moja. Inaweza kuganya hii? Haiwezekani. Unaweka 0, unaweka moja. Inaweza kuganya hii? Haiwezekani. 0, unaweka moja. Inaweza kuganya moja? Ya, inawezekana. Moja hapa inakuwa ni nini? 0. Nimeishia ni nini? Tamati. Kwa hivyo basi umeona binary yetu sisi iliyopatikanika ni namba hizi hapa. Sasa ukiangalia hizi namba za kuwa ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini zimekuwa namba 8? Kwamba namba zote za binary zinakuwa katika makundi ya namba 8 ambalo lina form, linakuwa na kwamba inakuwa na bit 8 au katika tunaita ni nini? Tunaita octet 1. Kwamba utakuta kwamba bit 8 ni 1 octet.
connected. Kwa hiyo katika kila kundi la IP ambao kama mfano unaweza ukachukulia kwamba ukakuta labda kuna 172.128.4.3. Kwa makundi hili linakuwa lina namba 8 za binary ambazo zinakuwa zina biti 8 au inatengeneza octet moja. Hivyo basi IP yoyote inakuwa inajumuisha octet 4 ambazo zinakuwa zina jumla ya biti 32. Ndio maana unaambiwa kwamba IP version 4 inakuwa na 32 bit. Imetokea katika mtindo huu hapa. Umeona octet ya kwanza, biti ya kwanza 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na hizi hapa ndio zinatengeneza. Kwa hivyo basi nikitaka kutengeneza hii namba yangu, labda hapa ni fute ili uweze kuona vizuri. Nitaka kutengeneza hii namba yangu ambayo ni 225. Hii namba yangu ya 225 ni sawa sawa na kuchukua 1, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 1. Upo hapo. Labda tuchukue namba nyingine. Mtu anaweza kusema kwamba bwana Kilongo, hiyo bwana Nyoni, hiyo umefanya nini? Hiyo umeiotea bwana. Tunahitaji mfano mwingine ambao utakuwa wazi kabisa. Labda tuchukue mfano mwingine. Namba gani? Labda nifikirie. Labda tuchukue 100. Labda 100 na ngapi? 113. Yeah, labda tuchukue kwamba 113. Hii tuondoe, itoe 113. Labda tuchukue kwamba 100 na ngapi? 113. Kwa maana nataka nichukue kwamba ni 110 na ngapi? 113. Sasa ukishachukua 113, nataka kupeleka katika nini? Katika decimali. Kwamba hapa kama kawaida yetu hii tunakuwa tunaiondoa hizi hapa ili tuweze kutengeneza vizuri, kwamba baada kuondoa hizi tunachokuja tunachukua hii namba yetu 113. Je, inaweza kugawanya 128? Haiwezekaniki. Basi hapo tunaandika ngapi? 0. Hapo tuendelee 110 na ngapi? Na 3. Je, inaweza kugawanya 64? Tunasema yeye inaganya mara moja. Upo? Ikishaganya mara moja, unachukua 1 mara 64, alafu chukua 113, tunatoa ile nini? 64. Ambapo chukua 113, tunatoa 60 na ngapi? Na 4. Ambapo inakuwa 40 na ngapi? 40 na 49. Tunaendelea. Je, 49 inaganya saa 2? Ya, inaganya mara moja. Tunachukua kama kawaida 49, tunatoa saa 60 ngapi? Tunatoa saa 2, ambayo tunatoa saa 2 ambayo inakuwa 10 na ngapi? 17. Tunaendelea vile vile kwamba 17 inaweza kunyaganya 16. Yap, inaweza kagawanya, inaganya mara moja, ambao tunatoa inakuwa ni moja. Hapa inakuwa ni inaendelea kwa 0, moja ikiganya. Moja inaweza ganya 4, haiwezekaniki. 0, moja. Moja ikiganya 2, haiwezekaniki. 0, inaweka moja. Moja ikiganya kwa moja. Ya, inaganya moja. Tunaweka ni nini? 0, tunakuwa tufanya nini? Tumemaliza. Kwa hapo ndio unakuwa umemaliza. Kwa hii hapa ndio namba yetu ya nini? Ndio namba yetu ya binary. Kwa hiyo 113 ni sawa sawa na kuchukua 0, 1, 1, 1, 0, 0, 0, 1. Zimekuwa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hivyo ndizo njia rahisi kabisa za kubadilisha namba kutoka katika binary kwenda katika nini? Desimali, bila utata au bila msuli wowote. Sasa tuangalie sasa ni jinsi gani utakavyoweza kuzibadilisha namba kutoka katika desimali, kutoka katika binary kwenda katika nini? Katika desimali. Labda mtu akakupa namba yako moja, akakupa bwanae, nataka unibadilishie namba hii. Labda tuchukue labda namba moja hapo ambayo 100 na ngapi? Chukua labda 100, tuchukue labda namba ambayo labda itakuwa ni ngapi? Hebu hapa niweke vizuri. Niweke labda nichukue namba, nataka kubadilisha namba 0, 1, 1, 1, 0, 1, 0, 1.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Nataka kubadilisha namba hii kutoka katika binary na kuipeleka katika nini? Katika kuitoa katika binary na kupeleka katika decimali. Je, nitaitoa vipi? Sasa kuitoa namba hii kuitoa katika binary na kuipeleka katika decimali ni kitu rahisi mno. Kwamba haina anyway utakiwi kutumia hata ule nini msuli. Utatoa vipi? Kwamba unachotakiwa kwamba hizi namba zipo nane, na hii namba yetu au mti wetu wa decimali unakuwa unajumuisha namba nane. Kwa hiyo unachukua kila moja unaipachika hapa. Kivipi? Kwamba chukulia hii sifuri hapa, napachika sifuri, moja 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 moja, sifuri sifuri, moja moja, sifuri sifuri, moja moja. Nimemaliza. Baada ya hapo, kila sehemu yenye namba moja unaijumlisha. Maana yake ni nini? Kwamba nitachukua 64 nitajumlisha na 32 nitajumlisha na 16 nitajumlisha, nane hakuna, naenda 4 nitajumlisha na ngapi? Na moja. Kwa hiyo hii hapa ndio jibu au ndo matokeo ya namba yangu ambayo inakuwa ngapi? 64 jumlisha 32 jumlisha 16 jumlisha 4 jumlisha 1 ambayo inakuwa 100 na ngapi? 117. Upo hapo. Umeona jara hii kabisa. Umeweza kubadilisha namba kutoka katika binary umezipeleka katika nini? Decimali. Hapo tuchukulia labda mfano mwingine, kwamba ili tufanye mifano mingi ambapo labda inaweza kukufanya wewe uelewe vizuri. Kwamba chukua mfano mwingine ambao labda mfano nini, labda nichukue labda bwana achukua namba yangu ambayo ni 1 1 1 0 0 0 1 hii 1 2 3 4 5 6 7 8. Umeona mimi naziandika tu, wala sisifikiri. Ukija katika namba kama hii, basi hapa unakuja tu moja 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 sifuri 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 moja sifuri. Baada hapo unakuja uchukua tu 128 jumlisha 64 jumlisha 32 jumlisha, hapa hamna sifuri, hapa hamna sifuri, hapa hamna. Kumbuka kwamba sehemu yote yenye sifuri hutakiwi kujumlisha hizi namba hizi. Hizi hujumlishi. Upo hapo. Kwa hiyo tutajumlisha tu zile sehemu zenye nini, zenye moja, na uja kujumlisha hii ambayo ni ngapi hapa? Ni mbili. Kwa hivyo basi, tukijumlisha hizo namba tutachukua 128 jumlisha 64 ambao sio hapa tu nitumie calculator, sio wengine hesabu sasa hivi vichwa vishazeeka, ambayo inakuwa mia ngapi? Inakuwa ni 220 na ngapi? 26. Kwa hii hapa ndio namba ambayo ya katika nini? Ya katika decimali. Hivyo basi, hizo ndio njia rahisi kabisa za kukuwezesha wewe kubadilisha binary kwenda katika decimali bila utata wowote. Yani hapa kwa bajia rahisi kabisa. Kabla kumalizia, kwa manikupe homework ambao wewe unatakiwa uifanye hii homework, hili kukuwezesha kufanya nini? Kukuwezesha kuelewa kwa undani kabisa masuala ya nini? Masuala ya subnetting. Kwamba labda chukulia mfano mzuri, nikupe mfano ambapo ndani hapa inakuwa labda tuchukue ya kwanza, ambapo la kwanza kabisa ambapo unabidi kwamba ubadilishe, badili from decimali kwenda katika nini? Katika binary. Ya kwanza A, badili 219. B, badili 109. C, badili 43. Mfano wa pili, kwamba
badili kutoka katika binary kwenda kwenye nini? Kwenye decimali. Decimali. Wa kwanza A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. B 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. C 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kwa hivyo basi, chukua mifano hii mitatu, ifanye mifano hii, badili kutoka katika decimali kupeleka katika decimali, kutoka katika decimali kutoka katika binary, na vivyo toa katika binary kupeleka katika nini? Decimali. Baada ya kuifanya mifano hii, tutumie moja kwa moja katika email yetu ambayo tumeandaa mpya kabisa kwa ajili ya masuala haya ya nini? Kwa ajili ya masuala haya ya network, ambao email yangu hii inapatikanika kama hivi. Inapatikana kama nini? Kwamba network at afrite.com. Tuandikie katika email yetu kwamba network.afrite, labda nibadilishe rangi ili muweze kuiona kabisa kizuri kabisa, kwamba email yetu, kwamba niandikie leo hii katika network.afrite.com, ukijumlisha kwamba jina lako, email yako, kwamba yani jina lako nani, email yako, na majibu kwamba wewe ifanye kwa mkono, niandikie tu kwamba binary decimal yake hii. Baada hapo tutaangalia na kuona kwamba je, watu mmeelewa kwa ndani. Kama mmeelewa, tutaendelea sasa sehemu inayofuatia kabisa, ambayo tutaangalia kitu gani kinachoitwa nini sasa makundi ya IP kwa ndani, sababu hatutaki kumwacha mtu. Tutaka tuhakikishwe kwamba wewe umeelewa utangulizi, wengi umeelewa mabadiliko kutoka decimal kwenda binary na binary kuja decimal. Sasa baada hapo tutaenda kwa pamoja katika makundi ya IP, kabla ya kuchimba zaidi katika sehemu inaitwa nini, inaitwa nini subnetting yenyewe. Hivyo basi, nasubiri email zenu kutoka network@afrite.com kwa ajili ya nini, ya hii homework yetu ambayo nimekupa hapa muda si mrefu, kwa ajili ya homework yetu hapa. Na kwa wale ambao labda unakuwa una maswali, ushauri na vitu vyovyote, kwamba tuandikie moja kwa moja katika email yetu ambayo ni nini, ni webmaster@afroit.com, kama inavyoonekanika hapa chini kabisa, kwamba webmaster hapa, hii ndio email yetu, kwamba webmaster@afroit.com, nasi tutakujibu bila matatizo yoyote. Hivyo basi, kwa utangulizi kwamba au kwa marejeo, kwamba leo hii tumeangalia kitu gani kinachoitwa subnet. Tukaangalia katika mahitaji gani wewe utahitaji kutumia subnet. Hivyo tukaangalia kwamba mlolongo au kompyuta inajumuisha vipi hizi subnet, kwamba inaingiza 0 na 1 na matokeo yake yanakuwa yanatoka vipi. Baada hapo tukaja kuangalia binary kitu gani, tukaja kuangalia decimal kitu gani, tukao makundi ya namba yanayotumika sana katika subnetting, especially ya nini, toleo la 4, IP toleo la 4. Na baada hapo tukaja kuangalia kwamba ni jinsi gani utakavyoweza kubadilisha kutoka binary kwenda decimal, decimal kwenda binary. Na mwisho kabisa nikakupa email ambayo wewe unatakiwa utengeneze au ututumie homework yako, ambapo nilikupa hii homework utakiwa itume katika email yetu hapa. Hii ndio email ambayo tunakuwa tunapokea homework zote zifanya hivi. Kumbuka kwamba andika jina lako na email address yako, afu andika kwa bakila kwamba nini, kubadili decimal kwenda A moja, kubadili decimal kwenda binary A B C, kila moja andika kwamba binary decimal hii tutumie katika afrite.com. tutaangalia kama kuna umekosea au kuna matatizo yote, tutawasiliana naye moja kwa moja. Hivyo basi, kuhakikisha kwamba watu wote wanakuwa nafahamu katika hii hatua za kwanza kabisa katika mafundisho ya subnetting au mafundisho ya networking kwa ujumla. Naitwa Mkata Nyoni, ninashukuru kwa kuchagua Afro IT.